Mimi naitwa Steven Nchimbi, reporter wako kutoka hapa mkoa wa Pwani. Ni kuhakikishia nimejipanga vyema kukusogezea habari zote kali kutoka hapa hapa mkoa wa Pwani. Unachotakiwa kufanya ni kufuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, bila kusahau mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube channel yetu. Sasa leo walemavu wa miguu au ajali ambazo zimetokana na vyombo vya moto wamepata nafasi kuweza kupata miguu bandia kupitia mkurugenzi wa kampuni ya Kamal iliyopo mkoa wa Pwani, Bagamoyo. We are closely working with this our all government authorities like Suma, JKT, Army and all international World Bank projects. Ni baada ya kupata mguu wa bandia nimenufaika sana. Hata mwajiri wangu mkurugenzi mtendaji akaona ninaweza, akaniteua kuwa afisa utamaduni wilaya ya Bagamoyo. Kwa kuwashukuru sana wenzetu wa Kamal kwa kuandaa tukio hili, lakini kuendelea kufanya jukumu hili kwa mwaka wa saba. Baadhi yetu tunaweza tukaliangalia jukumu hili tukasema wanafanya social and corporate responsibility. Mimi nadhani ni zaidi ya hiyo. Swala hili ni swala la kiimani na swala la kiibada. Wangeweza kutoa msaada katika huduma nyingine, lakini wanapotoa msaada wameanzisha kiwanda kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao wana changamoto, ili kuondoa changamoto hizo, kuwarahisishia kutekeleza majukumu yenu. Kwa kweli hilo ni swala la kiimani, the spiritual thing, ni swala la kiibada. Mimi naamini tukio hili la leo vile vile ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu awazidishie sana. Kwa mkoa kama ulivyotuelekeza kwamba lazima tuwaunge mkono wawekezaji wetu wa ndani, kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zao kwa wakati, lakini pia kuwatengenezea mazingira wezeshi ya wao kufanya kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka nikuahidi serikali ya Bagamoyo iko imara sana. Na sisi tutaendelea kuwaunga mkono wawekezaji wote ndani ya Bagamoyo na hata nje ya Bagamoyo. Sisi viongozi hatutakuwa kikwazo, mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika kuhakikisha wawekezaji na uwekezaji katika wilaya yetu ya Bagamoyo unashamiri na unaleta maendeleo kwa watu wa Bagamoyo.